أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد ندعو الإسلام تنندلي على مسؤولياتنا مجيب نمولزاي نوليزا نسمى ميمي نمواماني أمباي كوامبا نمتمية كيبيندي سيكي فوبي كاتيكا دولا زا أولايا نمشيهوكو وكيبيندي كريفو Natija ilikuwa ni kuacha kufunga katika mwezi wa Ramadhani kwa muda wa miaka 13. Je, inawezekana kwamba niache kulipa hizo siku au hiyo miezi 13 iliyomo katika ndani ya miaka 13 na badala yake nilishe maskini au kuwavesha? Yaani yeye miaka 13 yuko nje ya nchi hafungi, je afanye nini? Lazima afunge au inatosha kwamba alishi maskini tu? Jawabu kwa ni kwamba madamu unaweza kufunga, basi hakuna udhuru kwako, huna udhuru katika kuacha kufunga, huna udhuru kuacha kufunga na badala yake ukatoa chakula, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Yule ambaye kwamba nyinyi ni mgonjwa miongoni mwenu au akawa yuko safarini, basi huyo afunge idadi ya siku alizokula katika siku nyingine. Lakini hii fidia, anayetoa fidia ni yule mtu ambaye kwamba hawezi kufunga. Sio wewe kufunga unaweza, na kwa hivyo lipa. Hata ikiwa utalipa kila mwaka mmoja mwezi mmoja, kila mwaka mmoja mwezi mmoja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi atakusaidia juu ya kheri. Wallahu a'lam. Suali, mwanamke ambaye kwamba imempasa atoe kafara nzito, al-kafara al-mughalladha. Tumesoma jana kafara nzito ni ipi? Ama kuachia mtumwa, au kufunga miezi miwili, au kulisha maskini 60. Mwanamke imemwajibikia kafara hiyo, lakini ikawa kufunga hawezi, kwa sababu huyu mwanamke akiachiza kadhaa siku zote yuko baina ya mimba na kunyonyesha, na yeye hana mtumwa. Akasema kwamba atatoa mtumwa. Je, huyu mwanamke anaweza akalisha badala ya kutoa mtumwa? Jawabu, kwa kutazama hali yake ilivyo, au kwa mujibu wa hii hali yake ilivyo, basi inajuzu mwanamke huyu kualishe katika kafara, awalishe maskini 60. Wallahu a'lam. Suali, mwanamke akajifungua mwanzoni mwa Ramadhani na baada ya kusafika akatoa kafara badala ya kufunga, yani yeye badala ya kufunga akatoa kafara, je, vipi habari hiyo, inafaa haifai? Jawabu, kinachompasa ni kwamba azilipe siku alizokula, wala haimpasi kwamba yeye atoe kafara. Mwanamke kajifungua mwezi Ramadhani, ni kama mwenye hedhi, ataacha kufunga mpaka safike. Akisafika atafunga, sio atatoa kafara. Wallahu a'lam. Suali, samahatu Sheikh, mwanamke ambaye kwamba ana mtoto anamnyonyesha, je, mwanamke huyu inajuzu kuwa ale? Halikadhalika mwanamke ambaye kwamba ana mimba, ikiwa ni katika mwezi wake wa mwisho kabisa, je, inamfalia pia kwamba mwanamke huyu ale? Jawabu, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wameruhusiwa kwamba wale pamoja na kutoa fidia. Yaani watatoa fidia, watakula na baadaye watafunga tena wakiweza. Anasema Sheikh kwamba wameruhusiwa mwenye mimba na mwenye kunyonyesha kwamba wale pamoja na kutoa fidia, ikiwa
watakuwa na hofu juu ya mimba yake, mwanamke ana hofu juu mimba yake au mtoto wake aliyemzaa, ana hofu kwamba anaweza katokea madhara ikiwa atafunga. Kwa hivyo watakula ikiwa hofu hii ni katika imo katika ile mimba yenyewe, au mtoto baada ya kuzaliwa huenda akadhurika kwa sababu labda mama atakuwa na maziwa au sababu nyingine yote ile ambayo kwamba itampelekea mtoto adhurike. Ikiwa mama hakula, basi atakula kisha atatoa fidia na baadaye atalipa. Ama ikiwa ama ikiwa hakuna chochote kile ambacho kwamba kinahofiwa, basi katika hali hii saumu ni wajibu juu yao. Wallahu a'lam. Lakini hapa utaona kwamba mimi nimesema kwamba baadaye watalipa lakini katika fatwa hii shekhi hakusema kwamba baadaye watalipa. Yeye kasema kwamba watatoa fidia. Bas, na masala ya kulipa au hawalipi, masala hii ina khilafu kama tunavyoona, tutaona hapo fatwa nyingine hapo mbele. Kwa hivyo yeye shekhi hapa hakusema kwamba atalipa, lakini ndio kauli ambayo kwamba ina nguvu na ndio bora kwamba walipe na watoe fidia. Nani? Wale ambao kwamba wana mimba na wana wananyonyesha ikiwa watakula. Swali: mwanamke ambaye kwamba imempasa kwamba alipe siku tisa za mwezi wa Ramadhani, na mwanamke huyu hakulipa mpaka imeingia Ramadhani ya pili na akaifunga Ramadhani hiyo ya pili, je, kinampasa kitu gani? Jawabu ni kwamba itampasa azlipe siku tisa anazodaiwa, na hali kadhalika alishi maskini kila siku moja. Wallahu a'lam. Suali: mwanamke ambaye kwamba imempasa afunge siku nne kwa kuilipa Ramadhani, akafunga siku mbili kisha baada ya hapo akala kwa sababu kajiwa na hedhi akapata damu baada ya siku mbili, kisha baada ya kumalizika damu hiyo na kusafika akazifunga siku mbili nyingine zilizobakia, je, hapo kuna kitu chochote, kuna ubaya wote? Jawabu ni kwamba ilikuwa imempasa kwamba mwanamke huyu afunge funga hii ya kulipa katika siku ambazo kwamba si siku zake za hedhi, yani so si zile siku ambazo kwamba anatarajia kwamba hedhi itamjia, haitakiwi funge siku hizo, bali alikuwa asubiri mpaka hedhi ikimalizika ndo aanze kufunga. Lakini kwa sababu ameshafunga katika siku ambazo kwamba alikuwa anasubiria hedhi na baadaye akamalizia siku mbili zibakia, basi hana haja tena ya kurejea saumu yake. Wallahu tabaraka wa taala aalam. Huyu mwanamke akakosea, lakini basi saumu yake imekamilika. Lakini ilivyokuwa inatakiwa hasa ni kwamba afunge katika siku ambazo kwamba hakuna hedhi ndani yake, yani angelikuwa asubiri amalizike hedhi, akimalizika hedhi hapo ndio aanze kufunga, ili asije akajiwa na hedhi baada ya hapo, kwa sababu kufuatana siku kufululiza ni kitu cha wajibu. Hadha alqawl arrajih. Swali: mwanamke ambaye kwamba akapatwa na nifasi, damu ujusi, mwanzoni mwa Ramadhani, akala, baada ya kula akasahau kulipa mpaka ikaja Ramadhani nyingine, je, mwanamke huyu inampasa alipe na vile vile alishe fidia? Jawabu: mwanamke huyu inampasa afunge funga hii ambayo kwamba Ramadhani hii ambayo kwamba imefika kwanza, na baada ya hapo alipe ile Ramadhani ambayo kwamba imempita baada ya hapo. Na mwanamke huyu hana ubaya, yani hahitaji kwamba lazima atoe fidia kwa sababu yeye kasahau, na mwenye kusahau basi hana haraj juu yake, yani hana uzito juu yake, tofauti na mtu ambaye kwamba hakusahau. Aliyesahau mpaka kafika Ramadhani. Naam, swali linasema:
je mwanamke anaweza akatumia dawa za kuzuia hedhi katika mwezi Ramadhani, ani mwanamke atumie dawa ya hedhi za kuzuia hedhi ili mwezi Ramadhani ufunge wote pasi na kupata hedhi, je hilo linafaa? Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameshawapatia njia ya kupita, ameshawapa njia wanawake, na njia yenyewe ni kwamba walipe. Kwa hivyo hakuna dharura yote kwamba mwanamke atumie dawa za kuzuia hedhi, hakuna dharura. Na dawa hizi zina madhara ambayo kwamba yako wazi kabisa, hajifichi, wallahu aalam. Kwa hivyo mwanamke hatakiwi kutumia dawa hizo kwa kuzuia hedhi mwezi Ramadhani. Swali: mwanamme kamzuia mke wake asifunge mwezi Ramadhani mtukufu ambao kwamba umemwajibikia, ambao kwamba umemwajibikia kufunga, halikadhalika kamzuia asiende kufanya ibada ya hija, na sababu ni kwamba anahofia kwamba mwanamke huyo ananyonyesha, kwa hivyo anahofia juu ya mtoto wake, vipi habari hii? Jawabu ni kwamba ikiwa funga itapelekea kwamba yule mwanamke apate madhara awe mwenyewe au apate madhara yule mtoto, basi mwanamke huyo inatakiwa ale na alishe kila siku maskini mmoja. Na khilafu ya wanavyoni, kuna tofauti katika je, pamoja na kwamba huyo mwanamke alishe, halikadhalika adipe? Je, hapo unafanya khilafu. Halikadhalika haji, ibada ya haji vile vile hakuna ubaya mwanamke aliyekuwa anahofia juu ya nafsi yake au juu ya mtoto wake kwamba haji aiakhirishe mpaka wakati ambapo kwamba mtoto atakuwa kajitosheleza, anaweza kujitegemea. Wallahu tabaraka wa taala aalam. Suali: swali linasema mwanafunzi wa kike kafunga ili kulipa kile ambacho kwamba anadaiwa katika Ramadhani iliyopita. Sasa siku moja asubuhi akala ili kushirikiana na rafiki zake katika safari ya kwenda Maskati. Yaani huyu mwanamke itakuwa anakaa sehemu za ndani huko. Kwa hivyo katika rehla, safari hile ya kuja Maskati, akaona kwamba ashare wanafunzi wenzake katika kula nao pamoja, ambao kwamba labda alikuwa anasafiri au wana dhurufu zao zawapasa zinazofanya kwamba wasifunge. Swali ni kwamba je, nini hukumu ya kula kwake huyu mwanamke, pamoja na kwamba huyu mwanamke alikuwa hajui hukumu? Jawabu: kwa sababu huyu mwanamke alikuwa hajui hukumu na amefunga, amekula kwa sababu ya safari, kala kwa sababu ya safari, basi hakuna kinachompasa mwanamke huyu isipokuwa kuilipa tu ile siku moja ambayo kwamba anadaiwa. Wallahu tabaraka wa taala aalam. Yani madamu yuko safarini, kama tulivyosema, safari inayokusudia ni safari ya kisheria. Ikiwa safari ya kisheria imetimia, nao ni safari ambayo kwamba inakuwajibikia kupunguza rakaa za sala. Kila sala ni rakaa 4, unaisali rakaa 2. Ikiwa imefika hivyo, basi hiyo unaweza ukanda. Lakini kama alivyosema samahati Sheikh, kwamba kinachotazamwa chenye uzito ni kwamba ufunge, ikiwa safari yenyewe haina ndani yake hamna shida, kama safari nyingi za leo zilivyo, na ule ikiwa ni safari ambayo kwamba ina mashaka. Lakini hata ile safari ambayo kwamba haina mashaka, ikiwa mtu atakula, basi halaumiwi na haambiwi kwamba alipe kafara, basi anatakiwa ni kwamba alipe tu, si kwamba kala.
والله تبارك وتعالى أعلم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.